Yes, mambo vipi? Ni Ima Stop hapa hivi, sauti ya kiburudani zaidi ambayo inakupa update za kiburudani nafasi zaidi. Bana, Mwijaku mzee wa Maokoto amezidi kumkalia kohoni Diamond Platnumz kwenye ile live session ambayo alifanya. And of course anasema kwamba ni sound effects za kutosha zaidi kwamba amezitia. Hii mikaaje Mwijaku anazidi kumpanda Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hajataka kuzungumza chochote na amewahi kusema kwamba hiyo ni exposure tu amewapa, kwa sababu pasipo yeye kuzungumziwa kuna baadhi ya watu watakufa njaa mjini. Msikilize Mwijaku hapa. Challenge inamuonyesha kwa Mwambino, yes anatumia sound effect na sisi tunamuonyesha kwa sound effect inafanya kazi. Twende hiyo. Pesa kucha kidogo, pesa kucha kidogo, nasi kama kitai mama yake. Pesa kucha kidogo, pesa kucha kidogo yake. Asu, pesa ingekuwa ngo, ningekuwa zima, wenayo hadi milele. Nihurumie asu wangu, indapo mimi nimekukosea. Kazi kama kitai mama yako. Pesa kiche kidogo, pesa kiche katika mama. Anainama na kushika mgongo, inama na kushika mgongo, anainama na kushika. Pesa ingekuwa nguo, ningekuwa zima mpaka milele. Haya, kuna mtu anashindwa kuweka sound effect kama hiyo? Kuna mtu anashindwa? Tupumzishe mdogo wangu, tupumzishe. Imba live. Nasikina kitai mama yake. Pesa kuna kidogo, pesa kuja kitika nina. Alainama na mchunga mgongo, ayayaya. Alainama na kushika mgongo, go. Toujours l'amour est banaka ne fengo ba bisou ba kolem. Quand on je t'aime tout le temps. Mawele kapi baby nanga sa pression. Susi le kapi sheli nanga zane. Tonga nyoso babera kanga shente. Balu baba tikago nga kolebete. Balu baba tikago kagunga kolebete. Basi nyamaza kidogo, nyamaza kipenzi usilio. Nyamaza kidogo, nyamaza kipenzi usilio. Usiliwe. Oyani aso, roho ingekuwa nguo, ningekuwa zima. Uivae hadi milele. Kukabidhi moyo tuwe nao hadi kiyama. Nihurumie so wangu, wapo nilikukosea. Haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea. Nihurumie so wangu, wapo nilikukosea. Haikuwa dhamiri yangu. Ati kama songi limekole azainama tabo bila mugo azainama baby bila mugo hango azainama baby kama tungi limekosa azainama tabo bila mugo zaka goma la kajigwa medali analisha Biaza kitonga kachanganya na nyagi. Analisha asa nionyeshe unachezaje. Kiuno kifanye pedeli. Nyonga nakupenda mtoto.
Oja moze kizoze anacheza mama doido. Oja moze kunami anacheza mama doido.